ndurire iria irithagia mahiu riu nimoritio maige thayo na kugayana gwa kurithia na thayo ni gikundi gitari gia githirikari kiyoikaine ta peace net kenya nake munini wa commissioner ya samburu ya gatagati niwe Titus Omanyi augete ni mashamanitie na atongoria account cia samburu baringo na laikipia na kuiga mifago ya uria mekurithia mahiu na kwaga kuyana kuona detono ya uishi wa mahiu ni kuragwo inene muno thiini wa county ino ya laikipia na uguo ni mahoetwo maige thayo makiria mahinda-ini maya gutari na mbura makorio maige thayo riria marathie kurithia ng'ombe ciao ya kuishi na adui ila mmoja wetu akichukua hilo jukumu la kuleta amani na tuendelee kuongea na tuongee na hata wale ambao tunazozana nao mwishowe naamini tutaendelea kuishi kwa amani na umoja. Cha muhimu sana hata si kuangalia kama hakuna amani, lakini kuongea na jamii tuone ni mikakati gani ambayo wanatumia kuhakikisha kuwa kuna amani kwa jamii, na pia kuhamazisha wenye walikuwa kwa mkutano umuhimu wa kuchunga kama pasture nyasi, manake tumekuja kujua nyasi ndo sababu moja kubwa sana ambayo inavuruga amani. Nataka ni amani kati ya jamii zote mbili ambao wamepakana upande wa Laikipia na upande wa Baringo. Na ninashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa mkutano ya leo ya amani. Tunahitaji sana amani. Tumehangaika hapa kwa muda mrefu sana, hatuna amani, lakini tunahitaji amani. Tumeshukuru sana wakubwa wamekuja hapa, tumehudhuria hiyo mkutano ya amani na hapa Lara. Amani haijaribika sana hapa Amaya, kwa sababu ile mbuzi ilichukuliwa juzi Logorate, bado tunaofuata. Tumepata zaidi ya mbuzi 70 sasa, na bado Jumatano tutaenda kuwachukua zingine. Nataka kuendelea na mambo ya amani, kutengeneza wasee huko kwa Pokot na Wasamburu pande hii, alafu ndio tukutane tutengeneza maneno ya amani. Leo kama vijana tumeamua amani ndio kila kitu.